Mumbi. Ala Shi Mumbi. Iwe malie iwe. Into bwe mlusa kabana kuchoka kasama. Wenze nibe vovala, sozo siwa chisungu na chito kuponza chisungu ndini. Malia, we di amena kupasa malia iwe. Wenzo using a family yenu yonzi. Family yama chure ya fwiti. Iwe wenzo using a wiki amene yoba. Maima ako, wazo pakisikise inyanu wenzo using a wiki yanga nenda kupasa iwe. Wenzo isi wa papaluvia ni wa malia, sendine. Blazilene wenzo isi wa malia. Iwe ni kukusu wazo isi wa pamalia, Brazilian. Watu kuti una wiki yanga ilitenga. Hey, na papa ka Belinda, Belinda, Belinda. Wafunda manje, wafunda Belinda manje. Uzamu tika, uzamu pae mtu uyu. Uzamu cheka wa mapisa isi Belinda. Uzamu cheka. Awe Belinda, osa mcheka. Osa mcheka Belinda, osa mcheka. Every day, 20 hours in Shimaenda, 20 hours in Shimaenda every day. That's why it's a life here, so. But this is a. This is what? This is 2003. A 3 minutes, Jabi name. 3 Columba. 3 minutes. 3 minutes, Columba, sir. Because 3 minutes, na ball of a winner. It is 2-0, why is 3 goals? Chavuta nchani chakuti mwangbwela chabe, mwangala chabe. Muno mwino nyumba ni ya, mwabwela ni yonzima. Every day chabe kungo, yeye nda show every day. Belinda, I know this is my house. You are my woman. Muka ntengo pano? That's why chinarika nonyonka na 8 years, two weeks. Kishumundishumkuru chonzi. Eo tisie, nitisie, tileke nise wafana. Tileke nusa sister interference mu relationship ya wafana. Pati wa baby, wani uzati ndimu wakuru mani ingimu. Imwe, ndimu wamu 1964. Imwe maezi ya mchumozi mozi na Zambia. Ine, efe mbale kwe mbajo. Amu na Zambia muichida. Zambia nyama Oktober mwendu wamu January. Oye mbaja na ufa. Ifya walanda tafinka ni pesa na. Ifya kwa timina ndaish pianga. Tachinka ni pesa na. Nefya mapanti. Ifya kwa pesa na maezi. Ine mna haba umukuru pae mashi mumbi shwa mashi mumbi hawa mu 59. Ine mna haba ndia kumanya 25 ini. Ii mama size ya ma freedom fighters wamu kwa onyo. Not a baby. Baby ni mufana baby. Baby Lexi. Baby Lexi muleke ni chabi. Ine kundi patiti mkuru pae mashi mumbi. Na maezi. Alo? Murida? Mbashana? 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 Mbashana?